من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له لا يسأل عما يفعل وهم يسألون وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون أشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد أحبتي في الله أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة ناماني كيبنزي جاك نكيبنزي جيتوب ونمتومي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كما رجعين نشكور الحق سبحانه وتعالى تويزيش أقول بعطا Jum'a la leo, tumomba kama alivyotuwezesha kulipata tutakabalie innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Anapokea al-imam at-tabarani katika mu'jam yake, tumi sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna lillahi fi ayyami dahrikum lanafahat, ala fata'arwadu laha. Hakika, anazo Allah subhanahu wa ta'ala vipawa ama vipawa katika masiku ya mwaka wenu ala fata'arradu laha basi zitafuteni vipawa kama hivyo alhaq subhanahu wa ta'ala katika kuumba kwake ulimwengu ameweka kitu kinajulikana kama sunnatu tafadhul sunna ya kuzidiana Allahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar Mwenyezi Mungu anaumba, anachotaka na anachagua. Akafanya baadhi ya sehemu ni bora kuliko zingine. Na akafanya baadhi ya zama ni bora kuliko zama zingine. Na akafanya baadhi ya viumbe ni bora kuliko viumbe vingine. Na katika kuchagua al-haq subhanahu wa ta'ala, katika upande wa zama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatuwekea misimu, ya taa akatuwekea misimu ya kufanya amali njema anwani ya khutba yetu ya leo kupatiliza misimu ya taa kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea misimu ya taa ili tusichoke mimi na wewe ili tupate kurudi kwake kila baada ya muda kwa hivyo tuna msimu wa Ramadhani Tuna msimu wa siku kumi za mwanzo za Dhulhijja. Tuna misimu mbalimbali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia ili tupate kujikurubisha na yeye. Lakini vile vile katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuwekea ibada mbalimbali. Ikawa una swala, una saumu, una zaka, una kusoma Qur'ani na ibada mbalimbali ili msichoshwe na moja umefanya hii kisha baada yake umefanya ile kisha umefanya nyingine zote hizi ni hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili tupate kutochoka kutokamana na kufanya ibada na kufungamana na yeye daima na kwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala na katika misimu hakuna msimu uliokuwa adhimu zaidi Hakuna season ya taa ambayo kwamba ni kubwa zaidi kama msimu huu uliotukabili unaokaribu unaokaribia kutuingilia nao ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika mwezi wa Shaaban.
atufikishe katika mwezi wa Ramadhani, atuwezeshe kufanya ibada ndani mwezi kama huo. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Simu mkubwa wa kusamehewa dhambi, kunyanyuliwa daraja, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, wanafungiwa mashetani ndani yake. Yani mabadiliko mingi ambayo kwamba yanapatikana katika msimu kama huu, yote ni kutuonesha ukubwa na utukufu wa msimu kama huu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nao. Ni moja katika mizat na khususiyat ambazo kwamba tumekirimwa nazo sisi kama ummati Muhammad. Umma wote waliotangulia hawakuwa na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekuwa ni khaswa kwetu sisi, na ndio mwezi pekee uliotajwa katika Al-Qur'an al-Karim. Hakuna mwingine uliotajwa. Allah katuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ndio ule ambao kwamba kumeteremshwa ndani yake Al-Qur'an al-Karim. Kumeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani Al-Qur'an al-Karim. Hichi kitabu kitukufu, kitabu adhimu ambacho kwamba kimekuja kikafanya mabadiliko katika huu ulimwengu. Kimekuja kikafanya maajabu katika huu ulimwengu. Je, tunapofika mimi na wewe katika mwezi wa Qur'ani, tunakuwa na taalluq na Qur'ani? Je, tunapofika katika mwezi wa Qur'ani, kunapatikana mabadiliko kwetu sisi katika mwezi kama huu? Na hapa kuna vitu viwili muhimu kutofautisha. Kuna kitu kinaitwa ta'thir ama ta'athur, kuathirika. Kisha kuna kitu kinaitwa taghyir, kubadilika. Tunaweza kuathirika mimi na wewe kwa kupitia mwezi wa Ramadhani, bali kwa kupitia khutba tu, kukazungumziwa kuhusu fadhila ya sadaka, ukitoka pale nje ukaenda ukatoa sadaka na si ada yako. Kunaweza kuzungumziwa fadhila ya kuswali salat al-fajr kwa jamaa, kesho tukakupata umefika wa kwanza msikitini kabla hata ya mwenye kuadhili. Hii ni taathur, lakini baada ya siku mbili tatu unarudi katika hali ile ile uliyokuwa ndani yake. Hakuhitajiki taathiri, hakuhitajiki kuathirika, kuhitajika taghyir, kubadilika. Vipi mimi na wewe tunaweza kupatiliza msimu wa taa kama huu, kuweza kubadilika tukawa ni watu tofauti tukitoka katika Ramadhani? Marafiki wanaotuzunguka si wale waliokuwa kabla ya Ramadhani. Njia ya kuwaza na kufikiria si ile tuliokuwa nayo kabla ya Ramadhani. Hamu tunazozibeba katika kifua si zile tulizokuwa nazo kabla ya Ramadhani. Namna gani tutabadilika katika kipindi kama hichi adhimu? Hili ni swala muhimu ambalo kwamba kila mmoja atakikana ajumbe. Taghyir, mabadiliko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila kitu kinabadilika. Na ulimwengu mzima ulibadilika miaka miwili mitatu iliyopita tu kwa sababu ya virus ndogo. Virus haionekani hata kwa macho, corona. Lakini airports zilifungwa, kuna miji ikafungwa, kwingine kulikuwa na lockdown, kwingine ukawa na kafu, ukawa huwezi kutembea njiani bila barakoa, na ukishikwa utatiwa ndani ama utahukumiwa. Yote haya yametokea wapi na hayakuwepo kabla ya hapo? Ni mabadiliko yalipatikana ulimwengu mzima. Kwa sababu ya nini? Virus ya corona. Kwa sababu tunajali miili, tunachunga miili yetu isipatwe na maradhi. Taib, ikiwa tuko tayari kubadilisha maisha yetu na mfumo wa kuishi kwetu kwa sababu ya kuchunga mwili kutokana na maradhi, kwa nini tusiweze kubadilisha mfumo wa ibada zetu na mafungamano yetu na Mola kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nini kinatuzuia? Ikiwa kule tumeweza, ama mwili kwetu ni muhimu kuliko roho? Hili ni swali ambalo kwamba kila mmoja atakana jiulize. Huu mwili ikiwa roho haikuisilihi, unakuwa ni kuni ya jahannam wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubia yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kizungumzia siku ya kiyama, siku ambayo kwamba hatofaa mali wala watoto. Kitakachokufaa nini? Illa man ata Allah biqalbin salim, atakayemjilia Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika, huyu ndo atakayefaulu. Lakini mwili umekuja, moyo haujasalimika, mwili unakuwa ni hatabu jahannam,
unakuwa ni kuni ya moto waliyadhu billah. Kwa hivyo ulimwengu unabadilika na kila kitu kinabadilika. Kwa nini mimi na wewe tusibadilike? Leo angalia viongozi wanaotaka vyeo vya kisiasa, alioko ndani anasema mimi nilimeleta mabadiliko, na yule ambaye kwamba anapigania yuko katika kampeni anasema mimi nitaleta mabadiliko. Kila mmoja anadai kubadilisha. Swali ni kuwa wewe mwenyewe kwanza nafsi yako umeibadilisha? Uko tayari kubadilisha wengine, lakini wewe mwenyewe bado hauko tayari kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha ilikuwa kwa watu mpaka wabadilishe kwanza vilikuwa katika nafsi zao. Pale utakapokuwa tayari kubadilisha nafsi zetu, ndio mabadiliko yatapatikana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wa tafsiri wanasema, yani Mwenyezi Mungu habadilishi ilikuwa kwa watu katika uovu mpaka watakapomtii, na habadilishi ilikuwa kwa watu katika mazuri mpaka watakapomuasi. Yani ukimuasi anakupokonya mazuri, ukimtii anakuondolea mabaya, anakupa mazuri. Hii ndio sunna ya maisha katika huu ulimwengu. Kwa hivyo Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea misimu kama hivi. Amali ndani ya msimu kama huu ikawa si sawa na nje. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia sunna katika Ramadhani ni sawa na faridha, na faradhi moja ni sawa na faradhi sabini. Swala moja ikawa ni sawa na swala sabini za faradhi, na sunna ikawa unapata thawabu ya faradhi. Kwa nini? Kwa sababu uko katika sharafu zaman, uko katika zama tukufu. Amali ni ile ile, swala ni ile ile uloiswali Shaabani mwisho na siku ya pili Ramadhani mwanzo, lakini huku ukawa unapata thawabu mara sabini ya ile uloipata jana yake, kwa sababu ya sharafu zaman. Angalia Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an al-Karim akizungumzia waliojitolea na kupigana kabla ya fath Makka na baada ya fath Makka, akatambia la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala, hawako sawa kati yenu nyinyi wale walotoa kabla ya fathi na wakapigana, hawako sawa na nani? Asema ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Hawa walotoa na kupigana kabla ya fathi wana daraja kubwa kuliko wale ambao kwamba wametoa na wamepigana baada ya fathi. Kwa makini hawa qatalu wa anfaqu, hawa wametoa na wamepigana na wale kule wametoa na wamepigana, yani majuhudi ni mamoja, wote wametoa na wote wamepigana, lakini kwa sababu wakati ulitofautiana, hawa wamefanya kabla ya fathi na hawa wamefanya baada ya fathi. Mwenyezi Mungu asema la yastawi, hawako sawa. Wa kullu wa'da Allahu al-husna, wote wana malipo. Mwenyezi Mungu ameandalia pepo, sio kwa hatalipo, watalipo wote wawili, lakini malipo hayako sawa. Huyu wakati alofanya ulikuwa ni adhimu zaidi kuliko yule. Sasa ikiwa umefahamu hilo kuwa katika utukufu wa zama ujira unakuwa ni mkubwa zaidi, malipo yanaongezeka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini kinatuzuia mimi na wewe kupatiliza msimu wa taa unapotufikia? Ofa kubwa adhimu kama hii, ila mmoja katika wanazuoni anasema in lam tatib fi taybatin 'inda tayyibin bihi tabati ad-dunya fa ayna tatibu, ikiwa hutakuwa mzuri katika mji wa Madina, katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume ambaye kwamba dunia nzima imekuwa nzuri kwa kupitia yeye, fa ayna tatibu, utakuwa mzuri wapi? Sasa ukiwa hukubadilika katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa hukupatiliza wakati wako kufanya taa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utatarajia utafanya wapi tena? Ikiwa hukupatiliza msimu kama huu adhimu, utafanya wapi? Badhlul majhudi itatoka wapi kama haikutoka hapa? Unaona? La yastawi, hawako sawa kabisa. Kwa hivyo Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala katufundisha kitu kinaitwa sharafu zaman, na kama alivyotuambia Al-Imam Ibn Hajar
رضي الله عنه كوا أمالي إنونجيزو أجيرا واكي كوا موجة كتية مامبو متاتو ابن رجب عفوا الحنبلي أمالي إنونجيزو أجيرا كوا كوبيتية موجة كتية مامبو متاتو كنا كيتو كنا يتوى شرف الزمان na kuna kitu kinaitwa sharafu al-makan na kuna kitu kinaitwa sharafu al-dhat utukufu wa zama tumesema thawabu ya swala katika ramadhani si sawa na nje ya ramadhani utukufu wa wakati eh zama kisha kuna sharafu al-makan swala moja katika haram ni sawa na swala laki moja katika misikiti mingine utukufu wa sehemu kisha kuna sharafu al-dhat ibada inotoka kwa mje ambaye kwamba anamcha Mwenyezi Mungu ni katika aulia wa Mwenyezi Mungu si sawa na ibada inotoka katika mje ambaye kwamba ni wa maasiya sharafu dhat kwa kupitia haya mambo matatu ndo kunapatikana kuongezwa ujira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swali muhimu linalojitokeza hapa kwa nini tufanye ni mtu anauliza mara nyingi kwa nini tubadilike Kwa nini tupatilize? Swali tutaligeuza kwa swali. Tutasema kwa nini usifanye? Kwa nini usibadilike? Kwa nini usipatilize? Taib, tuliwache hilo. Tuende katika swali lingine kubwa zaidi. Kutatokea nini kama hukubadilika? Kutatokea nini utakapokosa kufanya? Tuambizane ukweli. Kila mmoja akae kikao cha sidq. Cho ukweli na nafsi yake jiite meeting kando kana nafsi yako ujiulize hii hali ambayo kwamba niko ndani yake yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala amali ninazozifanya anaziridhia na anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala kifu lau atatoa roho yangu katika kipindi hichi ambacho kwamba niko ndani yake niko radhi mimi kuelekea kwake katika hali kama hii waqifuhum Innahum mas'ulun Mwenyezi Mungu asema wasimamisheni ni wenye kuulizwa kuna wakfa kuna kisimamo kinatusubiri huko na maswali mazito swali ni kwa mimi na wewe tuko tayari tuko radhi na hali yetu tuliyoko ndani yake sasa hizi tayari kufa kwenda kukabiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala sasa ikiwa hatuko tayari kwa nini tusibadilike kwa ile anauliza kwa nini tubadilike ni kwa nini usibadilike ikiwa hauko tayari kwenda kukabiliana na Mola wako subhanahu wa ta'ala alafu kuna tatizo mara nyingi linatukabili ambalo kwamba linaturudisha nyuma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia a'ta qalilan wa akda yule ambaye kwamba tawalla ameapa mafunzo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mgongo akaipa sheria mgongo akaachana nayo Sifa nupambika nayo, kwanza a'ta qalilan. Amepeana kichache. Akawa, anafunga mkono, eh? Akawa na ubakhili, katika kutoa. Tafauti kule. Fa amma man a'ta wattaqa. Atakaipeana na kamcha Mwenyezi Mungu. Angala kule hakuna qalilan, eh? Fa amma man a'ta, a'ta hakusema amepeana nini. Maulama wa lugha wanasema inzalul mutaaddi manzilatan lazimi yu'dhinu bil umumi siku zote kitendo ambacho kwamba chahitajia kutajwa baada yake maf'uli ikiwa haikutajwa inakusudia kukusanya kwa hivyo a'ta amepeana maana yake kila kilichohitajika kupeanwa alikuwa mstari wa mbele katika kupeana hakupeana kidogo amepeana kwa wingi sawa wataka akamcha Mwenyezi Mungu ama huku a'ta qalilan ametoa kidogo kisha wa akda nini maana ya akda yani balagha alkudya akafika katika kudya kudya ni nini kudya ni alhajaru salb ni jiwe gumu ambalo kwamba halivunjiki maulama wanatuambia yani maana yake ni watu walokusanyika kuchimba kisima kwa sababu wanahitaji maji Walipokuwa katika kuchimba kisima chao wakafika katika sehemu wakapambana na jiwe kubwa katika kuchimba walipopambana nalo wakipiga kama ni mtaimbo kama ni nyundo kama nini halipasuki wanashindwa kulivunja lile jiwe kwa hivyo walichokifanya nini
wakaachana na kisima, wewe maji wayahitajia, lakini kwa sababu umpambana na kudia, kwa sababu umepambana na jiwe, wewe umewacha. Kwa hivyo utakufa na kiu, kwa sababu umeshinda kupambana na jiwe. Hakuna suluhisho, kwani hauwezi kubadilisha njia, hauwezi kutafuta njia ya mbadala. Sasa sisi wanadamu ndivyo tulivyo. Tawalla, aarada, amepa mgongo mafundisho Mwenyezi Mungu. Swali, amewacha kuswali. Usifanya kitu fulani, amekifanya. Kwa nini? Kwa sababu alipambana na jiwe katika maisha yake, amepambana na zito katika mazito katika maisha yake. Mashakili tumeumbiwa sisi. Sasa pale utakapopambana na mushkila, ikawa wewe uko tayari kumkufuru Mungu na kuacha yale aliyokuamrisha, kwa sababu umepambana na jiwe. A'ta qalilan wa akda. Hili ni tatizo ambalo kwamba latukumba wengi kati yetu sisi. Kwa hivyo akipambana na mushkila fulani, amekuja msikitini kuswali, viatu vyake vimeibiwa, sema sendi tena msikitini. Allah, viatu vyako muhimu kuliko sala yako. Amekwenda sehemu fulani, ampambana na shekhe, amemrusha pesa zake, asema mimi sitaki tena stori za mashekhe, wala sitafanya ibada. Kwa ni ibada ya shekhe, ama ibada ya Mwenyezi Mungu? Ulitarajia atakuwa malaika yule ama mtume? Si mwanadamu kama wewe, anapata na anakosea. Lazima ulitambue hilo, kwa katika maisha yako utapambana na imamu mwizi, utapambana na shekhe khain, utakwenda msikitini utaibiwa. Hivyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu ni wanadamu kama wewe, wanapata na wanakosea. Lakini haimaanishi yeye akitokea amekosea, wewe uache njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kudi hiyo, ni jiwe hilo limesimama katika njia yako. Usikubali kugeuzwa ukarudi nyuma, ukawacha kwenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu umepambana na jiwe. Badilisha njia, elekea, ruka, elekea, lakini usikubali kabisa likazuia njia yako. Taibu, lakini mimi dhaifu, sina uwezo, najikokota, najisukuma sukuma, nenda hivyo hivyo. Salafu walikuwa kisema, siru ila Allahi urjan wa makasir, wala tantadhiru alafia, fa inna fi intidhariha batala. Nendeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mkiwa walemavu, mkiwa mmevunjika vunjika. Wasi nasema siwezi kutembea, siwezi kwenda kwa sababu mimi ni mlemavu, ama nimevunjika miguu, siwezi kutembea. Nenda hivyo hivyo, jisukume, tamaa, jikokote, lakini hakuna kusimama. Siru ila Allah urjan wa makasir, wala tantadhiru alafia, usisubiri afia. Usiseme nasubiri nitakapopoa ndio nitakwenda. Wajuaje mauti hayatakufikia pale ulipo kabla upone? Leo mara ngapi mtu anamfungamanisha kubadilika kwake na msimu ama matokeo? Anakwambia ikija Ramadhani mimi nitabadilika, nikioa nitabadilisha mfumo wa maisha yangu, nikigraduate, nikimaliza kusoma nitatengeza hali yangu. Nani alikwambia utaokaa mpaka umeze kusoma? Nani alokupa dhamana ya kuwa utaishi mpaka kuoa? Nani alikupa dhamana kuwa utaishi mpaka Ramadhani? Kuna watu tumewazika jana, wengine tumewazika juzi, walikuwa wanatamaa kubwa kwa wataipata Ramadhani, lakini hawakuipata. Nini anipa dhamana mimi na wewe kuipata? Nini naweza kutuzuia kuitwa marhum kabla ya Ramadhani kuingia? Kwa hivyo a'ta qalilan wa akda, usikubali hii kudia ikawa ni pingamizi kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Umpatwa na tatizo katika njia yako kuelekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, angalia njia mbadala. Umekuwa ni dhaifu katika upande fulani, unajua wewe nafsi yako kidogo nzito, pengine katika kutoa, swali, soma Qur'ani. Njia za kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, na tuna tanawu katika taa. Ikiwa unaona una uzito katika taa fulani, ifanye nyepesi nafsi yako katika taa zingine, kwa sababu nafsi itakapokuwa nyepesi katika taa, ndio itakuwa nyepesi katika kutoka siku ya mauti. Mwenyezi Mungu atuambia wanashitati nashta, pale utakapokuwa na nishati katika kufanya amali ya taa, nafsi yako itakapokuwa hivyo, basi siku Mwenyezi Mungu ataikabidhi roho yangu mimi na wewe, itatoka kwa wepesi. Lakini tutakapokuwa wazito katika taa,
والنازعات غرقا. Kutakuwa na nasa katika kuchomolewa zile nafsi, kutakuwa na uzito, na hakuna lahdha nzito kama hiyo. Kila mmoja tamani kuwe na wepesi. Naomba Mwenyezi Mungu aturuzuku husna khatima ya Rabb. Na Mwenyezi Mungu akutwekee hizi ibada ili iwe ni isipokuwa ili iwe ni murabaha, ni biashara na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Hii ni biashara kati yako na Mola subhanahu wa ta'ala. Inafikaje msimu wa biashara kisha usipate faida? Angalia kila mmoja mwepesi katika msimu wa biashara yake. Kwa yule ambaye kwamba anajua biashara yake inakwenda vizuri katika mwezi wa Ramadhani, ashajiandaa mapema, ashatia mali katika duka lake, ashajipanga vizuri, kwa sababu anajua msimu wa biashara unakuja. Tayari msimu wa biashara na Mola umejiandaa vipi? Umejipanga vipi? Na ikiwa katika biashara kati yako na viumbe kuna muwasafat, kuna sababu ambazo kwamba zikipatikana ndio ile biashara inafaulu, kama wanavyotaja wanabiashara, unapokuwa lazima display kwa bidhaa iliyokuwa nzuri zaidi kwako. Hakikisha kuwa macho ya mwenye kununua hayataangukia katika jambo lenye kumkimbiza ama kumzuia kununua. Hakikisha umekuwa mkweli katika muamala wako na biashara yako. Hakikisha umekuwa na tabia nzuri na muamala mzuri na yule ambaye kwamba ananunua kwako. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo kwamba wanasema zikipatikana ndo biashara itafaulu. Sasa hizi ni sababu zenye kupatikana katika biashara kati yako na mwanadamu mwenzako. Kef katika biashara kati yako na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Sindo kutakikana hivyo hivyo kupatikane anfas, ukadimisha kilo kwa kizuri zaidi. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ataka kuona nani kati yenu nyinyi atakuwa ni mwenye kufanya amali iliyokuwa nzuri zaidi. Hakusema aktharu, hakuangaliwi wingi hapa, hakuangaliwi quantity, kunaangaliwa quality. Ahsanu amala. Kwa nini mimi na wewe wakati tunatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tutatafuta 50 iliyochoka choka? Sidatuna Aisha alikuwa akiipaka ile dirham kabla itoe, akiipaka oud, akiipaka mafuta mazuri, akisema hii inafika katika mkono wa Mwenyezi Mungu kabla kufika katika mkono wa fakiri. Akiitengeza, akifanya nzuri amali yake radhiallahu anha wa ardhaha. Sisi hata katika kutoa tunaangalia vile vya rahisi. Sasa hivi hata kama kuna chakula unataka kutoa kwa ajili ya kuwapa maskini katika mwezi wa Ramadhani, utasikia mtu anauliza kampuni gani inauza unga kwa bei rahisi, mchele upi ndo bei yake rahisi zaidi, haya tutaka kununua nafaka tualishe maskini, ile ya bei ya chini ni ipi? Yani wewe katika kumpa Mwenyezi Mungu siku zote utafuta ilikuwa bei ya chini. Haya, kile chakula kikikaribia kuharibika ama bidhaa ikikaribia kuharibika, utasikia kitoweni sadaka. Kwa nini usitoe sadaka fresh ama kile kipya kabisa? Unaona muamala kati yetu na Mola wetu ulivyokuwa. Kwa hivyo katika murabaha na Mola subhanahu wa ta'ala, siku zote jitahidi ufanye kilichokuwa kizuri zaidi, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala apate kukikubali. Angalia watoto Sayyidina Adam alayhi salam, Qabil na Habil. Mwenyezi Mungu asema fatukubila min ahadihima wa lam yutakabbal min al-akhir. Mmoja alitakabaliwa, mwingine hakutakabaliwa. Unajua kwa nini? Qabil na Habil, mmoja alikuwa ni mfugaji anafuga wanyama, na mwingine alikuwa ni mkulima anaamiliana na nafaka. Kwa hivyo huyu mfugaji akatafuta kondoo aliyenona mzuri mwenye nyama nzuri, akamtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na yule wa nafaka akatafuta zile ambazo kwamba ni radia, zile mbaya, zile zisofa, ndo akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema fatukubila min ahadihima wa lam yutakabbal min al-akhir. Akatakabaliwa yule mmoja, mwingine hakutakabaliwa, kwa sababu huyu ameamiliana na Mola kwa kitu kizuri zaidi katika vile anavyovimiliki. Hivi ndo vinavyotakikana muamala kati yako na Mola wako subhanahu
subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi taa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katuwekea kwa ajili ya kuzitengeza nafsi zetu na kwa ajili ya kutahirisha. Hakuna taa isipokuwa ina kazi fulani katika kuitengeza nafsi. Ikiwa ni sala, katika faida zake nyingi ni kujishusha mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu unajiona na unaifanya kibri, ukawa leo unaweka kichwa chako sehemu tukufu zaidi katika wanaokutazama wanadamu, katika sehemu inayokanyagwa na kila mtu. Pale unapokuja kusujudu, tasawar ni wangapi wamepita kabla yako wakapakanyaga. Lakini ni kuitengeza nafsi ifundishwe tawadho, namna kujieka chini. Lakini vile vile ibada ya zaka, ikawa unafundishwa kutoa na kutokuwa na ubakhili, kwa sababu nafsi inapenda sana mali. Tuhibbuna almala hubban jamma wa innahu lihubbil khair la shadid, kama anavyosema Mwenyezi Mungu. Sasa itolewe yale mahaba ya mali na kutengezwa na kufanywa uweze kupenda kuwasaidia wengine na kutoa. Umekiwa ibada ya zaka na sadaka, lakini ukiwa vile vile ibada ya somo, ili ufundishwe upole na wale wahitaji. Mbe huyu si Ramadhani, hata nje Ramadhani hakipati chakula. Sasa sikiza uchungu wa njaa ili upate kumunia huruma siku zote. Lakini vile vile tukafundishwa katika haji kutoa kitu chaitwa hubbu tarafu'i fil malbas, kupenda kujinyanyua katika mavazi. Mtu mpaka kwambie hii kanzu ni adafa, sijui hii jeans ni lii, sijui hii shati sijui ni ya kutoka wapi. Yani watu wanayo hiyo tabia, atarafu'u fil malbas, kujinyanyua katika mavazi. Mwenyezi Mungu akwambia vitambara viwili tukajitatia uende kufanya ibada. Kwa hivyo kila ibada inafungu inatengeza katika nafsi. Unapokuwa na mapungufu katika moja katika hizi ama katika yote katika hizi ibada, ina maana kuna kutengeza nafsi umekuzuia, hakujafika pale kunapotakikana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Baihaqi na vile vile Imam Abu Ya'la na wengineo kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam: إن عبدا أصححت له جسمه ووسعت عليه في معيشته. حقيقة مجي ambaye kwamba nimempa afya katika mwili wake kisha nikamkunjulia katika maisha yake, yani ana uwezo eh, asema tamdi alayhi khamsatu a'wam, anapitikiwa na miaka mitano, wala yafidu ilayya, wala haji kufanya ibada ya haji. Asema la mahrum, amenyimwa baraka mtu kama huyo. Siku hajafanya haji, shafanya ile haji ya faradhi ya moja, ile ya kwanza ashafanya, lakini ana afya katika mwili, ana uwezo wa kifedha. Nini cha mzuia kwenda tena? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia hadith kudsi eh? Mtu kama huyu ipite miaka mitano na asije kwangu, yani asiende kufanya ibada ya haji, la mahrum. Sasa akawa ni mahrum kwa sababu ya kuacha moja katika ibada. Tuulize na sisi, tunakuwa mahrumin kwa kuacha ngapi katika ibadat? Moja katika maulama anasema Iblis amekuwa ni maluni mpaka kusimama kiyama kwa sababu ya kukataa kumsujudia mara moja tu Sayyidina Adam. Amri ya Mwenyezi Mungu kumsujudia Sayyidina Adam mara moja alikataa. Mimi na wewe kwa siku tutataka tusujudu, tutatekana tusujudu mara ngapi? Sasa umewacha swala moja, umekosa sijida ngapi? Yule sijida moja milani mpaka siku ya kiyama. Mimi na wewe kila tunapokuacha sijida tunapatikana na hali gani? Mwenyezi Mungu azisuluhishe hali zetu. Mwenyezi Mungu azitatue, azitengeze. Msimu wa khairi unakuja, msimu wa baraka, msimu wa nafahat. Tunasema inna lillahi fi ayami dahrikum la nafahat, hakika nazo Mwenyezi Mungu katika masiku ya mwaka wenu vipoa. Ala fataarudhu laha, zipatilizeni. Kwa hivyo msimu unakuja, tuanze maandalizi kuanzia sasa kwa ajili ya kupokea msimu kama huu. Tujitahidi katika kufanya ibada ndani yake na kufanya katika kila sampuli ya amali njema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki katika mwezi wa Shaaban na tufikishe katika mwezi wa Ramadhani, innahu waliyudhalika alqadiru alayhi. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillahirabbil alamin.
Thank you.